Majid Jabir anawekwa chini, inakuwa ni foul. Ni faida kwa Dodoma Jiji. Alikuwa anapambana kupita Noir Mchai, amini Majid Jabir. Miss Mchami Gizadari kuyo! Waziri Shantembo! Anakwenda kupiga circus. Akijipa pongezi kwa bao zuri ambalo amelipiga. Moja kati ya mabao mazuri sana. Lakini wametulia bench pale. Aliingiza hiyo Amisi Chamis. Ikakutana kichwa cha Waziri Junior Shantembo. Bila ulinzi akawa na free header. Akaipeleka kwenye kimia. Kambia chukweni na hii.